Huyu amefail. Amefail. Tumesema hakuna kuinama. Wewe. Sema sasa. Yo rada ni gani? Rada ni safi. Mambo vipi? Rada ni gani mzee? Mambo vipi? So niko na challenge. Challenge gani? Nataka ku challenge. Mimi ni Sentava. Na mimi ni Johncena Silver. Johncena Silver. My click the boss. Awilo yo. So we have a challenge. Nimekuja ku challenge hawa jamaa. Mse mwenye tuko na challenge, mse mwenye anaweza kohoa for 5 minutes yeah. Non stop na asitoe mate. Mimi unaweza? Eh? Mimi. Na asimame straight, si ndio? Unaweza? Nianze acha nitoe mate kwanza. Unaweza? You can't. Shiga. Eh? And we are counting the cohos. Sanane kamili. Sana. We are counting the cohos. Yeah. Are you ready? Let's go. Sineke time. Ah, no. Wacha kupumua. Nataka ukianza. No stopping at. No. Ni? Isi bito nengeneza. Na? Isi bito nengeneza. Nikiti yande. Ukohoe. Unajua there is a difference between kukohoa na kukohorora. Yani kukohora ni ile. Wacha sauti na. Kukohoa ito. Bado kwa kamiri sindio? Johncena Silver. Huyu amefail. Amefail. Tumesema hakuna kuinama. Hakuna kuinama. Inakuwa serious. Hakuna kuona haona. Haya mimi. Uko ready? Hakuna mambo ya hivi. Uko ready si ndio? Hajafika hata 1 minute. Weka timer. Hajafika 1 minute. Amefika 1 minute. Hajafika. Si ameenda haya. Awilo yo. Yeah. Are you ready? I'm ready. Unapumua. Anasimamisha. You can't. Uwezi, sidio? Haya, wewe, hii ni challenge. Na minda basi. Tunataka tuwa. Wewe hata ujana, hata udili. Haya, uko ready? Ready? Yes. Haya. Hii yako ukohoi. Hii yako unafanya. Nataka ukohoe. Ready? Yes. Unasema. Sasa, wewe mwenye unatuambia. Leta mic. Haya, mimi. Wewe nimekupea 2 minutes peke yake, sawa? Ah, 1. Haya. Nimekupea 1 minute, sawa? Sawa. 5 ni mimi. Sawa. Tuanze. 1, 3, 2, 1. One action. Takufa. By the way, ngumu. Lakini ndakuja nikisha kula. Sasa mimi niko na challenge pia mimi. Leta challenge. Anza hivi. Unaanza 2019-18 mpaka 1. Bio hakuna kusimama. Aje. 2019-18-17-16-15-14 mpaka 1. Mpaka 0. Hey. Nani anaanza? 2019 kurudi chini. Eh. Ah, leta. Bio mbio. Ai. 2019-2020. Oh. Iko hivi 2019 17 16 15 14 11 10 9 8 6 7 8
Tena 7 days. Kwanza alipumua pa. Lakini umejaribu. Yenye na umejaribu. 10. Umejaribu. 10. Umejaribu. 19, 17, 16, 15, 14, 12, 11, 10. Hakuna kuna conduct zimeruka hapo. 13. Yeah. Lakini huyu ni mgisi, anaweza kuwa amekoroga hiyo kitu. Ay ay ay. Kila mtu akuje na challenge. Mimi ndio challenge gani ngawa. Kama unasema. Ni wewe. Ah, mimi bado sina bwana. Hawana shika mic lao. So mimi nimempea hiyo ya kwanza, si ndio? Unataka tena nyingine? Another challenge. Okay, eh? Challenge ya madem. Unataka challenge ya madem? Uliza swali. Swali ya madem mama. Huyu anapenda madem sana. Huyu anapenda madem. Buda unapenda madem? Mimi napenda madem. Kukulana. Wewe unapenda madem ama upendi? Obvious. Anapenda kukulana tutokea. Unapenda madem? Tuseme tu kweli, eh? Eh? Uko na madem sio ngapi? Na wewe uona dem yako haoni. Sina da. Hata aona hii vida haoni hata kabisa. Si hata ochingi na nijo sina. Si ndio? Uko na madem sio ngapi? Sina girlfriend. Uko sure? Ndio ana. Sina girlfriend. Yeye amekwambia ukweli. Amekwambia nikukulana tu. Mm. Hao wenye uko nao na kukulana tu. Wewe mabesha kukulana tu. Ni wewe. Friends with benefit. Ni wewe. Na Mike mbona umeka chini? Si wewe. Si wengi. Kuna jana mkuna. Kwani hao wenye unakula madem? Hao wenye unakula si madem. Hao. Si ni madem, nimekwambia ni friends with benefit. Benefit si bado ni madem. Yes. Bado ni madem. Songa huko, songa huko bana. Si bado ni madem juu ni kukulana tu. Tu David kidogo. Kuna mtu amekatika. Mimi nakatika. Yes, yes. How can I cut myself? Wewe uko nao? Mimi. Waambie hii ni show tumeanza. Hii ni show tunakuwa tunakuja nao kila siku gani? Kwa wiki mara mbili. So guys, every week we'll be having this a chat and some challenges na vitu mingi weekly mara mbili. So most probably Tuesday alafu na Thursday. Si ndio? Okay. So alafu we have more contents by the way. We are organizing mingi. Siko mingi sana. Content mingi unaona. Na inatoka binguni. So mtakuwa mnaiwatch huko kwa Johncena Silver TV na kwa Sentava Entertainment pia. So we'll be posting huko na huko. Alafu yuko na nini yake pia. Kwa Awilo yo mwenyewe. Yeye anapiga ma interview kibao. Kwa Awilo yo mwenyewe. Awilo au Longo. So acha nikuulize. Sasa the ball iko kwangu si ndio? Tuseme uko tu na dem leo. Aingie pale kijani. Unaanza kuomba aje. Songa huko. So kuomba na kinga the boss. Unaanza kuomba aje. Mimi acha nikwambie ukweli. Mimi sisi ni wale die hard. Yeah. Unaona? Hakuna kitu ya kubembeleza watu sijui umekaa.